Njiti James Latano anatujuza mengi zaidi kutoka Homa Bay. Inaibua wasiwasi miongoni mwa wataalamu wa afya ikiwa idadi hii inazidi idadi ya kitaifa, ambayo kwa wanawake 1000 wanaojifungua 12 wanapoteza watoto wao kwa kuzaliwa kabla ya muda wao kufika. Huyu ni Pauline Nyachol. Uso wake kwa sasa unaonyesha furaha. Miaka 6 iliyopita, Pauline alijifungua kabla ya wakati wake kufika. Mtoto wake akiwa na uzani wa gramu 800 tu, na baada ya siku 10 uzito huo ukapungua hadi gramu 600. It was not easy for the baby to go until reaching even 1 kg because at one time they have certain conditions they develop. At one time the baby is not breathing well. At one time the baby's temperature goes down, so it's a journey that needs extra care. But of course, through the help of the nurses and the medical practitioners at the referral hospital Homa Bay, they helped through their advice and everything. They helped me to help. Baada ya kukaa hospitalini kwa zaidi ya siku 100, Pauline alizamia masomo ya saikolojikia na ushauri nasaha, na kwa sasa amejitwika jukumu la kutembelea waathiriwa na kuwapa motisha. No, I did not, because I believe I'm equipped. Any child that comes to my hand goes through a stroll after discharge, all those children will survive. I believe so. Shikadau mbalimbali wamezamia swala hili wakikuna vichwa vyao ili kupunguza takwimu hizi na suluhu ya kudumu ipatikane. The county government was extremely receptive, so we are really looking forward to working very closely with them. By the way, we are in the second phase. We are only going to successfully install the programs that we are undertaking based on receptiveness of the governments of those counties. And Homa Bay was exceptionally receptive. Another county we also installed recently, that we are just about to install, is Kisii, with also very receptive government. But many others will be approaching, and we'll be able to install as many as we can. In the second phase, most probably going to be about another additional 15 counties. Serikali kuu huandaa hafla kila mwaka kutoa hamasisho kwa kina mama na pia kuwapa matumaini wakikabiliana na hali hii ya kujifungua watoto njiti. Right care, right time, right place reminds us of the critical need to provide quality health care for premature babies and their families. Globally, approximately 15 million babies are born preterm every year. This means one in every 10 births. Sadly, complications related to prematurity remain the leading cause of death in children under the age of five, claiming nearly 1 million lives annually. Here in Kenya, the situation mirrors the global trends. According to MOH, about 134,000 babies are born prematurely every year, with 10,000 of them not surviving due to inadequate care and complications. James Latano, runinga ya Citizen, kutoka mji wa Homa Bay, kaunti ya Homa Bay. Kutoka kaunti namba 43, tuelekee kaunti jirani namba 37.